unaniharibia jina kwa mtandao. Unaniharibia jina kwa mtandao. Wewe msichana nitakuchapa. Nilikuharibia jina aje? Unajua imeteka how long? Kukua mahali niko. Nilikuharibia jina aje? Kwa nini unaniharibia jina? Sikukuharibia jina. Mbona unasema mimi ndio nimeharibia Ringtone? Ni wewe tu ndio umeharibia Ringtone note ya muziki. Sasa hii hapo. Mimi nimemharibia saa ngapi? Nimeanza na yeye sasa hii hapo. Mdomo yako nitaingoa. Na sio ulisema ni baba kupanuliwa. Kwa Facebook. I know. Mimi sio Obina. Na hata mimi sitaki uniharibie nyota juu uliharibia Apoko mimi nyota yangu acha ing'ae. Mimi sije sangu, umesikia? Wewe ni tajiri. Mimi sije sangu. Umesikia? Wewe ni tajiri. Naweza kukurusha huko kwa barabara. Nirushe, lakini si ukweli. Nikurushe. Usinirushe. Na sio unasema ni baba kupanuliwa. Ni sasa tunatembea kwa walking step. Tena hii mwaka umetoa ngoma nyingine. Wewe ndio unatupoteza. Wewe hata si umepanuliwa mipaka naona uko na viatu. My friend. Umeshaitembea ukiwa mrembo hivi. Ndio maana nimekuja kutembelea kina. Kutoka ni kuona na ndera. Saa hii sinaona maisha yamebadilika. Haijabadilika bado tunateseka. Angalia Kenya sasa mahali tuko. Kuna kitu ni wale watu amko grateful. Wewe unasema mwaka inapanuliwa sisi tena unashikia kutuharibia wasanii wa Kenya jina wewe. Basi ni ukweli. Wewe unatuharibia jina. Guys, hata unawezaje kusema si wasanii ni filter na nimesema filter aje? Angalieni uso yangu flawless girl. Wanawake wasanii wa Kenya bila makeup si warembo, si amepaka makeup. Kienyeji hatutaki kabisa. Makeup kafanya hivi. Ungepaka makeup kuja hapo tuonane mimi na wewe tungejua nani ni nani. Wasanii wa Kenya ni makeup. Demu wa Facebook. Makeup filter. Mimi nitoe kwa mdomo. Unaweza ongelelea wale wengine. Unaweza ongelelea ukiongelelea Ringtone usiniweke kwa mstari moja na yeye. Si ulianza na yeye umekuja ukamwacha kwa mansion. Ulianza na yeye. Tafadhali usiniweke mstari moja na Ringtone. Siwezi kuweka lakini ulianza na yeye mahali umemwacha. Tena hii mwaka tena umetumbia ngoma nyingine. Yaani tunaenda hivi 2024 ni mwaka wa kunyakua baraka. Kunyakua baraka wapi na tuko tunatembea na walking. Wewe saa hii lini ukapata kibeti? Wewe umeshanyakua baraka, angalia. Umenyakua hata mheshimiwa. Sende tamzima sije sana. Nilimtongoza juu yangu kuja kulitongoza mheshimiwa. Na sio. Yaani uko desperate hivyo. Wewe umesema ni kunyakua baraka, nisingeenda kunyakua roho yake ningempata. Ningeenda kama singemwendea ningempata. Ni wewe umetongoza mheshimiwa? Wewe uko sure mheshimiwa anaweza nitongoza mimi ukiangalia kwa wasichana wote Kenya. Yaani na hii kierere yote. Yaani huwezi tongoza, wewe ndio unatongozana. Unanyakua baraka na mwaka ni fupi kama ile ya chokorani. Wewe ukufe na umaskini ama utajiri. Yaani kutoka ukutane na mheshimiwa naona look imechange. Pesa sijangi kelele. Naona look imechange. Kile akijaongezeka ni kimoja tu. Yawe sura mbaya ni pesa tu. Hiyo hips enlargement ndio kwa mheshimiwa nitoke ni kidogo na shapigwa plastic. Yaani unataka kwenda tu ma plastic surgery. My friend, kuteseka ina drops. Mimi naona uko smart. Hapana, sisi uko smart hivi mwembamba na kaa nyoka. At least tafika kaini. Ati unakaa nyoka? Nakaa nyoka. Mimi naona uko smart. Hakuna cha smart. Karibu ufikie Eve Mungai. Wapi? Eve Mungai nitoke ni kidogo pap. Acha tu nikimbizana hiyo anijipia yangu. Sitaki stress. Demu wa Facebook umeiba style yangu ya nywele. Sijaiba, nione umeniiba. Hii gel ni yangu. My friend, wewe ndio umeiba yangu. Hii gel ni yangu. Umeanza kuiba yangu. Sasa enda upake makeup na weke lashes. Siwezi paka makeup. Siwezi confuse wanaume. Wewe enda upake makeup. Siwezi confuse wanaume nikae nikiminaji na unipate kama ni baba. Hapana, hiki ukienyeji hii haikufikishi mbali. Yaani ulienda kukatia senator na sikuenda na makeup. Sikuenda makeup ndio tukipata mtoto ajua hakuna DNA. Nyinyi wengine mnapaka makeup. Mkienda kwa mando wanaanza kufanya DNA. Mwanamke aliona sura na hakuona ya inner beauty. Yaani unamaanisha uso yangu iko Amerika? Simaanishi uso yako iko Amerika, lakini najaribu kuambia wanaume wenye mna approach wasanii wa Kenya, pelekeni hao swimming pool ndio mjue sura yangu basi.